It's another day tena tunakutana kupitia channel yetu ya Mareka TV. Kama ndo kwa mara kwanza naingia katika channel hii, ni channel ambayo tunaongelea skincare, tunaongelea kuglow, kupata ngozi nzuri, tunaongelea kutunza ngozi. Kama ndo vitu ambavyo unavitafuta, hii ni channel sahihi kwako. Minya neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Malaika na upate video zetu zote ambazo tunaziposti kupitia channel hii. Leo ninataka kwenda direct zaidi, sitaki video iendelee. So leo nimekaa nimefikiria nikaona sijawahi kuongelea body oil na ni kitu muhimu sana ambacho watu wengi ambao wako kwenye skin care wanatakiwa watumie. So nikasema ngoja nitoe recommendation yangu ya body oil nzuri ambazo zipo sokoni kwa sasa. Hizi body oil zitakupa ngozi rangi moja, zinasaidia kutengeneza ngozi, kukupa rangi moja, pia zinasaidia ku moisturize ngozi yako, kuipa ngozi yako nyevunyevu, lakini pia zinasaidia kuondoa dark spot, zina act as a collector, kuondoa shida mbalimbali za weusi kwenye ngozi, na pia ambazo zinaipa ngozi yako glow. Hizi ni body oil ambazo zitafanya ngozi yako i-glow. Chacha zinafanya brightening ya ngozi kidogo, lakini nyingi zinafanya ngozi yako i-glow. So hichi ni kitu muhimu sana kwa sababu kwa watu ambao wanatumia lotion ambazo zinang'arisha, ngozi inakakama kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana unakuta mwingine ngozi ya mikononi na miguuni imekakama sana mpaka kiasi cha kwamba anapata sumu. So hizi body oil zitasaidia kuifanya ngozi yako kae na unyevunyevu na zile sugu usizipate, kwa sababu ngozi yako muda wote itakuwa na unyevunyevu. So watu ambao wengi wanatumia body creams ambazo zinafanya lightening au whitening au za kung'arisha, na bado unakuta na ngozi nzuri mwanzo mpaka mwisho, ni kwa sababu anapaka pia body oil. Unapaka lotion bi unakuja kupaka hii body oil. Ziko nyingi, nitakuelezea chache na kazi zake hapa hapa utapata kuziona na bei zake ambazo sisi tunaziuza dukani kwetu. Zingine kama hazitakupo dukani unaweza kwenda kuzitafuta kwenye maduka mengine ya vipodozi, lakini hizi nyingi ninazo pia dukani kwangu. So karibuni sana sana sana, mjue ni nini ambacho mnaweza kukitumia. Mjue body oil aina mbalimbali ambazo zitafanya ngozi zenu ziglow kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu bila kuwa na unyevunyevu kwenye ngozi hawezi kupata glow ya ngozi. Siri ya kuwa na glowing skin ni unyevunyevu kwenye ngozi. Mtu yote anayesema ana glowing skin ana moisturize ngozi yake, anaipa ngozi yake unyevunyevu wa kutosha. Na unyevunyevu wa kutosha kwenye ngozi unaletwa na hizi body oils. So body oils hizi zote ninazo kutajia ni zinzito na pia zinafanya ngozi yako ikawa na unyevunyevu. Ngozi ikiwa kavu inakuwa ngumu na pia inapata matatizo mengi ya ngozi, inakuwa rahisi sana kupata matatizo ya ngozi. So twende kwa moja ukapate kujua ni body oils gani nimekuandalia siku ya leo. Oil ya kwanza ni hii polti ya Marura Skin Oil. Hii ni product ya South Africa. Kitu ya kwanza inayofanya, inaondoa madoa. Kitu cha pili, inasaidia kupunguza makovu. Kitu cha tatu, inafuta michirizi na kukupa rangi moja. Kitu cha nne, ina hydrate ngozi yako ambayo ni kavu sana, inaipa unyevunyevu. Oil ya pili ni hii Vaseline ambayo iko kwenye form ya gel. Hii ni product ya UK. Kitu cha kwanza inachofanya, hii itaipa ngozi yako intensive hydration. Yani kama unahitaji wewe una ngozi kavu iliyopitiliza, basi hii oil itakusaidia sana kuifanya ngozi yako ikawa na unyevunyevu. Inachokifanya, inaipa ngozi yako unyevunyevu na inalainisha sana ngozi. Lakini pia inaipa ngozi yako glow. Oil nyingine ni hii Johnson Shea and Cocoa Butter Gel Oil. Hii ni oil ambayo ina shea butter ndani pamoja na cocoa butter. Kama unavyojua hizo ingredients zote, shea butter na cocoa butter, zinafanya ngozi iwe na unyevunyevu sana. Kwa hiyo oil itaitengeneza ngozi yako ambayo imeharibika, ambayo imekakamaa. Na watu ambao mnateseka na sugu, hii oil na recommend sana kwa sababu ni nzito sana na inabaki kwenye ngozi muda mrefu. Kwa hiyo inasaidia sana kukupa ile ngozi unayoitaka pamoja na kukupa ngozi yenye unyevunyevu. Oil nyingine ni hapa Fend White Gold. Kwa watu ambao mnaifahamu tayari, ni oil nzuri sana. Kitu cha kwanza itakachokupa hii oil ni rangi moja. Na hapa ziko za aina mbili tofauti, kuna namba mbili na namba tatu. Namba tatu inafanya kazi sana na namba mbili, lakini namba tatu inasaidia sana pia kwenye michirizi. Kwa hiyo hizi oil zote zitakupa rangi moja. Zitaondoa madoa madoa na marangi rangi, na wale watu ambao wana vidoti doti au wana ngozi ambayo ina marangi rangi miguuni, unaweza kuchukua hii oil ukipaka lotion yako juu, unakuja kupaka hii oil, itakusaidia sana kukupa rangi moja. Pamoja na watu wanaoteseka sana na michirizi, namba tatu nitairecommend kwa sababu ni nzuri sana na matokeo.
Oili nyingine ni hii Palmer's Oil ambayo ina vitamini E ndani yake. Kama unavyoona imeandika hapo moisturizing body oil, ni kwa sababu inaiacha ngozi yako ikiwa na unyevunyevu. Lakini kitu ambacho kimeongezeka kwenye hii oil ni ile vitamini E. Vitamini E inasaidia sana kwenye kurepair ngozi. Kwa watu ambao wameharibika ngozi labda na creams au jua au ngozi yako inaona imechoka, hii oil ni nzuri kwa sababu ina vitamini E. So vitamini E iliyomo ndani yake itaenda kurepair ngozi yako na kuifanya iwe mpya. Oil nyingine ni ya Originals. Ninachokipenda hii oil ni nzito sana, kwa inabaki kwenye ngozi muda mrefu zaidi na inanukia vizuri. Kazi zake ni kama oil zingine, kuleta ngozi yenye rangi moja, ku moisturize ngozi yako, kuifanya ngozi yako, kuirepair ngozi yako ambayo imeharibika. So hii pia inafanya kazi zile ambazo nimezitaja kwenye oil zingine. Na oil ya mwisho ni nazo nyingi sana, hii video itakuwa ndefu sana, lakini hii hapa ni oil mpya inaitwa Maria Grow. Ni oil ambayo inafanya kazi nyingi ikiwemo kuondoa madoa, kuondoa kuzuia mikunjo ya kuzeeka kwa ngozi, kuondoa stretch marks, kuondoa ngozi yenye rangi nyingi nyingi, lakini pia inasaidia kuhydrate ngozi yako, kukupa ngozi yako unyevunyevu, lakini pia kuifanya ngozi yako iglow. So ni nzuri, ni mpya lakini ni nzuri sana. Mimi nimeijaribu na nishaona kwamba ni oil nzuri. Kwa maelezo zaidi unaweza kutucheki Instagram kama Malaika Vipodozi au katutext WhatsApp. Hiyo namba ni ya WhatsApp, usinipigie simu. Ukinitext nitakujibu WhatsApp, nitumie picha, niambie unataka matokeo gani kwenye ngozi, nitakushauri. So karibuni sana, mpaka next time, bye bye.